Tulimsikia Mheshimiwa Kalonzo Musyoka akisema hivi majuzi kwamba ikiwa mazungumzo ya uwiano kati ya Azimio na Kenya Kwanza hayataendelea mbele, basi mnaweza rejea katika maandamano. Je, hilo ni wazo sawia na lako? Kwanza hiyo swali ya pili, kwanza hawajamaliza. Hatutaki kwanza kutoa masharti sasa. Wakifika wakati ambayo itakuwa wametofautiana kabisa, kuna mafikiano, sisi wenyewe tutatoa taarifa yetu. Kwa hivyo wakati hii sitaki kutoa hata vitisho ingine, itaonekana ya kwamba sisi tunatoa vitisho, manake hatutaki watu wawe na mafikiano. Sasa bado tunawapatia fursa kuongea. Pili, hiyo mama mafuta unajua biashara ya mafuta, unajua gharama yake, pesa ambayo inatakikana ufanye biashara ya mafuta bilioni 17. Angalia sura yake kama au anawakilisha watu wengine. Sasa wale ambao wanawakilisha ndio tunataka kujua, maanake mingi ni kama sarakasi. Asanteni sana, tutatumieni nakala ya dozi ya hii kwa uchambuzi kamili. Asanteni sana.